Naam, mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, kwa majina naitwa Ezra Robert, na mimi ni ambaye nakuletea taarifa za kuifahamu dunia yako au kupata elimu ya dunia au ya unajimu tunayoita kwa lugha ya Kiswahili. Na hapo utapata kujifunza mambo mengi sana kuhusu dunia yetu, sayari zetu, pamoja na ulinzi wa maliasili, pamoja na kuitunza dunia yetu. Naam, mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, karibu katika nafasi nyingine hii ya leo. Na leo tunaenda kujifunza mfumo wa jua. Kuna baadhi ya watu wanajiuliza maswali mengi sana. Mfumo wa jua ni kitu gani? Au jua na sayari zingine zinatokea wapi? Ukichunguza dunia yetu, kuna sehemu ambazo huwa zinatisha sana. Lakini dunia hii kuna sehemu ambazo binadamu hawajai kufika. Lakini tukiangalia katika anga za juu, kuna pahali ambapo ufikaji wa binadamu ni mgumu sana. Inabidi wanasayansi wafanye kazi ya kutengeneza vyombo vya kisasa zaidi vya kuweza kwenda kuchunguza ulimwengu na kujua huko juu kuna vitu gani. Swali letu la leo limejengwa katika msingi mkubwa wa kujua mfumo wa jua ni nini. Yaani kwa lugha ya Kiingereza tunaita what is solar system. Mfumo wa jua ni mkusanyiko wa sayari 8 na miezi yao katika mzunguko wa jua. Na katika miumbo midogo midogo ya miili katika umbo la asteroidi pamoja na meteoroidi na comets. Na ukitaka kuzifahamu sayari zilizopo katika mfumo wa jua ambazo nitakutajia kwa kuzipanga kwa mfululizo wa umbali kutoka kwa jua. Sayari ya kwanza iliyopo karibu na jua sana inaitwa Mercury. Sayari ya pili inaitwa Venus. Sayari ya tatu inaitwa Earth ambayo ndio dunia. Sayari ya 4 inaitwa Mars. Sayari ya 5 inaitwa Jupiter. Sayari ya 6 inaitwa Zohali au kwa jina lingine la Kiingereza wanaita Saturn. Sayari ya 7 inaitwa Uranus. Na sayari ya 8 inaitwa Neptune. Lakini kwa wale waliosoma historia zamani sana, katika mfumo wa jua kulikuwa kumetambulika na wanasayansi wa mwanzo, kulikuwa kuna sayari 9. Lakini kwa hii ya sasa ambayo iko updates kwa siku za karibuni, baada ya kugundua kwa vyombo ambavyo ni vya kutambua vyema zaidi, tumegundua sayari ziko 8. Lakini swali linakuja, je, kwa wale tuliosoma vitabu vya zamani, je, sayari ya Pluto ambayo ni ya mwisho, ambayo ni ya 9, sayari yenye baridi sana, imeenda wapi? Swali la jibu hilo litakuja katika kipindi ambacho kitafuata. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubaki pamoja na sisi hapa Fahamu Zaidi Online. Tutakujulisha kuhusu sayari ya Pluto ilienda wapi na kwa nini haitaji kwa sasa.
Hilo ni swali na kuachia mtazamaji uendelee kubaki nalo, lakini majibu tunakuandalia, tutakuletea hapa hapa. Baada ya kujua mfumo wa jua ni nini, sasa tutaanza kuchambua sayari moja moja, lakini lazima tuanze kutambua jua ni kitu gani. Jua ni nyota yenye umri wa bilioni 4.5. Jua lina umbo sawa na mpira, tena mpira ambao umewaka moto. Jua ni eneo ambalo limejaa hydrogen na helium katikati ya mfumo wetu wa jua. Jua kutoka katika usawa wa dunia mpaka kwenye jua ni sawa na kilomita milioni 93. Na bila jua dunia isingekuwa na uhai. Kwa kutambua hilo, tunatambua sasa jua ni la muhimu sana katika dunia. Na usishangazwe sana kuambiwa jua linawaka moto wenye wa kuunguza zaidi, lakini jua ndio linalosaidia dunia tunapata uhai. Vile vile tunaenda kutambua mwongozo wa hivi karibuni wa mwezi Novemba kuelekea Disemba 2021. Wanasayansi wametuambia jua ni kitu kikubwa zaidi katika mfumo wetu wa jua. Kiasi cha jua kinahitaji ardhi yote ya dunia, ambayo ukihesabu dunia 1, 2, 3, uzihesabu hizo dunia mpaka zifike milioni 1.3, yani milioni 1.3, ndipo utaweza kujaza nafasi ya jua. Lakini hapo mwanzo tuliambiwa jua ni nyota ambayo ni ndogo kuliko zote, na ndiyo hiyo iliyoweza kuhimili au kubeba mihimili ya sayari zetu. Mvuto wake una mfumo wa jua. Lakini ukiangalia katika jua lina mkusanyiko ambao ni chembe ndogo ambazo kwa kitaalamu zinaitwa bits, zinazoweza kuzunguka katika orbit ya jua. Sehemu ya moto zaidi ya jua ni msingi wake au ndio chimbuko lake la jua, ambapo joto la juu lisilo weza kushikika au kutazamika lililopo kwenye jua ni milioni 27 Fahrenheit, ni sawa na degree milioni 15 Celsius. Shughuli ya jua kutokana na mlipuko wake kwenye nguvu za mkandamizo wa mkondo wa kutosha wa chembechembe za kustakwisha huathiri hali ya safari na ya nafasi katika mfumo wa jua. NASA na mashirika mengine ya kimataifa yanafanya uchunguzi zaidi kwa siku 7, masaa 24 kwa siku, kuweza kulitambua jua na kujua nini maana yake. Jua ni sehemu ambayo imeunganisha chembe za udongo, mgandamizo wa sumaku, mvutano unaotokana na gravitation. Halafu jua
pia lina sehemu ambayo unavuma upepo, na upepo huo ndio unaotufikishia sisi katika dunia mwanga. Miale ya jua ambayo inang'aa sana ndiyo uhai wa jua. Mtazamaji, najua utajiuliza maswali mengi sana, pengine unaweza ukaogopa zaidi. Lakini maswali utakayojiuliza, tunaomba tuandikie kupitia comment hapo chini na tutakujibu. Na vile vile chochote utakachohitaji kukifahamu, tuandikie. Pia tutakujibu kwa njia za video. Kumbuka, hashtag yetu ni Fahamu Dunia. Ni mimi wako mwandaji na msimuliaji Ezra Robert. Tukutane katika kipindi kinachofuata. Na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kinachofuatia. Katika kipindi kinachofuata tutajifunza kuhusu sayari ya Mercury, ambayo ni sayari iliyopo karibu kabisa na jua. Tutaichambua, tutaijua. Lakini kama una swali kuhusiana na jua, uliza nao utajibiwa. Asante, tukutane katika kipindi kinachofuata. Bye bye. Kupata kufahamu habari, matukio ya sayari zetu pamoja na dunia, unazipata hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Unachotakiwa ni kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Ni mimi wako msimuliaji Ezra Robert.